Sama Majetu. Majetu, mimi naenda kazini. Kwa hiyo. Sio dio ni chai kwanza ndo uende. Chai mimi shaibisha. Eh, shaibisha ndio ni chai. It's a go wise as a market, ah, my wife, don't. Quasi vegan. Where's been it? What am I saying? I'm going to go out. Bab, here I'm Tiani. When in a Baba yake siku ago ananiambia hivyo. Tumesije kufanya hata mtihani mmoja. Wenzangu wanafanya kila siku. Wewe nenda kumwambia mwalimu kesho nitakuletea shuleni. Haya. Come. Pull your kabata and swim last time. When did you come your chai? You wine gambit. Soon your chai, once and wende. Well, Kunu Mark and what are you in your bimbeleza? Munda now is little potato about a chukia count dog. Wake up on your chai. What a kiazi kumoja. I mean, when I met in Takaza, so you are doing that up, Usiku. How bad yet? I'm telling you. Chezesha, chezesha basi. Haya, poa wewe nenda sasa maki. Amkani mshaje kwa chai. Gangu, wewe tulia, mama atakaa sawa, somba mwe. Haya, bana, baadaye. Haya, tulia sasa. Haya. I don't know how to do it. Kumekucha tayari. Salama wewe dada. Naomba kabati yangu niondoke. Dada yangu kabati yako nishaanza kufanyia kazi. Hey, hayo maneno ndio sitaki kusikia. Wanielewa? Sitaki kusikia kabisa maana una maneno mengi. Naomba kabati yangu niondoke. Fanyaje? Naomba tape mara moja. Ah. Ndio mafundisho maana wengine so aminifu kabisa. Nimekuelewa hapo najua. Mbao zikuwa zipo. Ndio nimeleta jana. Na hizo nazo chongeo hiyo na nilio F1 kabisa hiyo. Alafu umekula 400 yangu. Kumbuka babu umekula 400 sio 4000. Sio ulikuwa na set tu sasa hivi hapa. Maana kuna mteja yuko hoteli na mivunja. Ulikuwa namsetia. Kabati yako hii hapa, hizi hapa ambao unajimalizia dada yangu. Uje kesho jioni nitakuta tayari shasha. Aya kesho muda gani? Uje jioni muda saa 11. Na kuongezea na muda saa 12 asubuhi juu ya alama. Ukiona huo mguu ujue ni kurudisha hela au kunipa kabati yangu niondoke nayo. Yaani mungu anaongeao, ungeneshi nikamalizia chapu hizi nianze kabati langu. Ukiona mguu ujue ni kurudisha hela au kabati yangu niondoke nayo. Nielewe, ngoja nimalizie afu nianze kazi. Mimi naondoka. Haya, lakini usiwe unakuja kwa hivyo. Tazungumza na basi.
Ukiwaambia mtupe kazi na sisi, unaanza kutuona kama wana namna gani. Na kazi yote unangangania wewe. Na unataka mshike kazi zote wewe. Wewe mbona na shobo sana? Naona jikuta mwanaume, ona sasa. Ameadimu hapa. Ni mwenyewe hapa na shida na kazi. Nikikuomba kazi unakataa. Oh, ameadimu. Nani wateja wewe? Sasa mimi nakutafutia wateja. Wewe, hizi ni kambi. Na gawana kazi, haya makazi tu babake. Mama Suzu umeshampa cheti yake? Ndiyo nishamba. Ah, hapo. Unajua wakati mwingine madeni sio mazuri. Kila siku, mwisho wa siku tutaaibika familia yetu. Tukiwa na madeni deni, eh? Sawa, hilo nishalimaliza. Sawa. Oh, nimekumbuka mume wangu. Mhm. Hivi jirani yetu unafanya naye kazi? Jirani yangu huyo. Ndiyo. Nafanya naye kwani vipi? Mbona kaitanga familia yake? Kila siku mke wake analalamika. Swali zuri sana. Kuna kitu kimoja kinaitwa siri za familia. Kuna kitu kimoja kinaitwa nini? Siri za familia. Sasa na siri za familia hatakiwi mtu mwingine kuzifahamu. Sasa na hii nakwambia wewe. Sitaki uifikishe popote. Yule bwana akifika kule vyenye huwa anakula. Ah, si unyao natuzidi. Sasa na wewe utoke hapa, upeleke domo lako staki. Si umenielewa? Sawa nimekuelewa. Bwana yule anakula. Aone wewe uko wewe. Ah, mimi mtu safi eh. Nikirudi. Au jamani sawa hizi, huwa nakuachia shingapi hapa nikitoka? Au unaniachia 5000 kwa 10? Na yule huwa anamwachia shingapi? Anamwachia 1500. Na wewe kaongo, shafuatilia mpaka umejua kila kitu wewe. Eh? Ondo hivyo. Nimekuambia wewe, nikija kuyasikia wache uongo wako wewe. Mimi nimekwambia wewe kama. Ina maana mimi muongo? Yule unamuona yule bongo. Sidhani hapa, sidhani kama bwana. Lakini akifika kule. He! Waliroasti, waliroasti. Basi. Kwa wewe mambo mengine ya familia tuachane nayo kifupi. Hatupaswi kuyajua sana na wewe sitaki wende unasema sema hili umeniuliza mimi. Sitaki ukamuulize mtu mwingine. Baba Jeshi. Naenda wapi asubuhi? Vipi mke wangu? Mbona kaela asubuhi asubuhi? Kwa asubuhi unaenda wapi? Kazini? Na natuachaje hapa nyumbani? Ah. Kwa nimesahau bwana. Ah, simsamee. Chai. Mbona leo hii ndio kali sasa bora na siku zingine? Mke wangu, sasa hivi ni hali ngumu. Hata mimi jana sijanywa hata chai. Hata wateja hawakuepo hata mmoja. Hata hapa nimekaza kaza tu hapa. Ina maana mume wangu nataka kuniambia kazi ninayofanya tofauti na wanaume wengine wanavyofanya. Mke wangu. Kazi yangu, kazi za wenzangu. Kazi yako wewe mwenyewe. Mke wangu, kazi yangu mimi ni tofauti na wengine. Maana kazi yangu mimi ni useremala. Mhm. Alafu sasa hivi mke wangu nikwambie tu kweli, hali ni ngumu. Mbona mwanaume mwenzio kwa kila siku anachofanya 5000 sio mbaya kwake. Analeta na vitu vingine. Wewe leo 1500 kweli? Ya nini sasa hivi? Na huyo jirani yako ana kazi gani? Si kama yako kwako hiyo hiyo. Mke wangu ni ile hali mbaya sana, hali ngumu. Vumilia tu hizi siku za karibu. Ni mambo atakaa sana mke wangu. Nishachoka kuvumilia. Mke wangu, mimi nakuomba kitu kimoja. Hebu vumilia. Mwanamke mwenye busara huwa mvumilivu. Haya nakuvumilia na ukiendelea ujinga wako. Na kwetu tunaenda. Basi mke wangu, baki salama. Mimi naenda kazini. Haya kwa wewe nini? Haya. Mama. Be. Hivi mbona kila siku baba anakudanganya, acha kudanganya mpaka lini? Basi na hebu toka hapa nenda ndani. Yaani mimi unazidi kunichanganya. Baba akanichanganya na wewe. Nenda huko. Hey mama jetu, mbona unajisha ile vikoba siku hizi? Wewe hamna jana tambua na dai wewe. Yaani tuko nisikia vibaya. Umesikia vibaya tu maneno ya watu. Simeelewa tu. Basi sawa. Get to watch your name. Who was the one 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 who was
Nikiwa kama mkurugenzi wa Fahari Sanaa Group, tunawapenda mashabiki zetu na tunashukuru sana kwa kutufuatilia. Jaribu kutufuatilia sisi katika YouTube ya Fahari TV. Utaona kazi zetu nyingi ambazo tunazifanya. Kama sasa hivi tuna tamthilia nzuri sana inaitwa Mama Ghetto. Ni tamthilia ambayo inafanya vizuri. Jaribu kuingia pale, andika Fahari TV, kisha ukiingia utaiona tamthilia Mama Ghetto. Usisahau kusubscribe. Karibisha sana mashabiki zetu pamoja na wasanii ambao wanataka kujiunga katika kundi letu. Na kitu kingine, tuna group la WhatsApp ya sisi wasanii pamoja na wa mashabiki zetu. Inachotakiwa kufanya, kuna namba ambayo inapita hapo chini, andika neno niunge. Tuna vitu mbalimbali, ikiwa kama safari, inawezekana tukaenda safari mbalimbali sisi pamoja na mashabiki zetu, tunaenda kuenjoy, kufurahi, tunakuwa na party mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, tunakukaribisha. Unachotakiwa kufanya kama kawaida, andika neno niunge kupitia hiyo namba ambayo inapita hapo chini ya WhatsApp, kisha tunakuona, tutakuunga katika group letu. Tunashukuru sana na tunafurahi sana, tunawapenda mashabiki zetu.